Hello and good morning, good afternoon, good evening from wherever you tuned in. It may be a good night in your state, but don't worry. Leo ni ile siku tulikuwa tunangoja na tuko na madamu mwenyewe ashafika mzima, anapendeza kweli. Na labda kabla niwajulishe kwenu wageni waliopo leo, napenda kuchukua fursa hii ya kusema shukran sana kwa wale ambao huwa mnafanya sharing with your friends, subscribing, mkisukuma wenzenu wakisubscribe ndio tunajifunza pamoja. Na la msingi hapa ni kufundishana ili tuwe na jamii iliyo bora, jamii iliyoelimika, jamii ambayo ina haja na kuishi pamoja kwa wema. Natumai tuko pamoja. So kindly subscribe, share this message to all your friends. Waambie pia wa subscribe. Nafikiri tutabarikiwa pamoja na tukaendelea kujifunza pamoja. So leo niko na mgeni katika studio. Nianze leo na mgeni kabla ya madam, niende kwa mgeni moja kwa moja ambaye ni kaka. Utatueleza majina yako na ulikotoka. In English is also allowed. Haya, nashukuru. Kwa majina yangu mimi naitwa Dennis Machuma. Nimetokea sehemu za Nairobi na huwa nashiriki na kanisa la Marafiki, that is Karioko Local Church. So nimefurahi kufika hapa leo kumtembelea rafiki yangu Fred kwa sababu ya kushirikiana ili tuweze kujulisha jamii ili jambo ambalo linasumbua wengi. Asante. Thank you. Ha. Ujambo. Sijambo. Ujambo lakini. Nashukuru. Sijambo. Ujambo. Naam. Amna wasiwasi. Sina noma. Ongelesha wanaokutizama wajue wewe ni nani, okay. Ulikotoka kwema. Kwa majina naitwa Hadija Rajab ama maarufu kama Hadija Raj, ambaye ni mshauri wa ndoa, mahusiano na ni mwana saikolojia. Nipende kwanza kuwapongeza wote na kutumai kuwa mlisherekea idi yenu vyema na funga zenu pia Mwenyezi Mungu atazikubali na kuwalipa yaliyo mema. Endeleeni kutegea. Hata wewe ulichinja pia, natumai. Mimi sikuchinja, lakini nilipata zawadi ya kuchinja. Oh, ulichinjiwa. Waliochinja walishare. Mm-hmm. Very nice. Hii mada, mimi siendi kuzunguka, oh, tuende Naivasha turudi. Naam. Hii kitu ni muhimu. Sana tena. Aso. Wajua si muhimu. Eh. Watu wasingeoana. Kuna wale wajaoa na wanapata. Eh. Lakini wanaipataje? Kwa sababu ni muhimu mahali popote. Ndio maana hata wanaitanguliza wale walio na haraka. Wanaitanguliza kabla ya kutanguliza ndoa. Kwa sababu ni muhimu. Kaka tulia, wacha niulize madamu, labda tuanze pole pole kwa kipole. Tuanze kwa kipole. Naam. E, kitu inaweza fanya watu wakosane papa washikanie panga. Tena sana. Si kushikania panga tu. What is the worst experience umewahi pata ama ni mtu amewahi kushare na wewe story gani ambayo ilikustua sana kuhusu hii kitu, ilikataliwa, ikaleta tabu? Kwa kweli wengi ambao huwa wana share hawaji direct kuwa ni hiyo. Okay. Lakini isipo yani ikikosekana katika ndoa ina madhara kubwa ikiwemo stress na hata depression. Depression. Na ni wapi ni wapi? Wapi ni wapi? Eh. Nakwambia stress ikizidi sana. Eh. Ina turn to depression. Okay. Mhm. So niulize labda. Naam. Kwa kupewa utatuliza hiyo depression?
kwa kupewa unatuliza stress. Kama hiyo ndio ilikuwa ishu kubwa ambayo ingeleta hii depression, inakuwa imepata suluhisho. Kuna mahali sikuoni vizuri. Ngoja niulize mgeni wetu kama mtazamo wake wa hii kitu. Ni kitu inaweza tolewa kwa orodha ya ndoa, si ndio? Ngoja asemu mwenyewe. Kaka. Yeah. Eki kitu muhimu. Muhimu sana. Wapi? Wajua watu wa kanisa wanakusikiza. Ni muhimu sana kwa wale kwa wale ambao wameoana. Inakubarika. Umuhimu wake ni? Umuhimu ni kwamba ni suluhu katika familia. Kwa wale ambao wameoana. Okay. Labda mlikuwa na differences ama tofauti katika ndoa yenu. Ukimpa mwenzako inaleta suluhu. Yeah. Kwa hivyo ni muhimu sana katika ndoa. Chukulia. Umuhimu wake zaidi kwamba tuelewani, ikipatana tu basi shida inaisha. Huwa kwa kweli kuna hormone fulani huwa inatengenezwa wakati mwanamke na mwanaume wana shirikiana kindoa. Sasa hormone ile inazalishwa wakati huo peke yake. Ambayo ni hormone ambayo husaidia kumaliza stress. Sijui kama ni swali litaulizwa lakini wachana. Wacha tujue baadaye. Tutajua baadaye. Lipi limeiva, lipi lijaiva. Hai. Sasa inapokosekana na sex katika ndoa. Kuna kuwa na stress za kila aina ambazo zina pile up. Hii inaongezeka na ya juzi, ya mwaka jana imeongezeka na ya kesho kutwa. Yani zinakuwa ni nyingi kwa pamoja. Na. Lakini haswa hata kama mulikuwa na tofauti yoyote, munapofanya mapenzi. Na. Ile hormone ikizalishwa inaenda direct kwanza kurelease stress kwa mwanamke na kwa mwanaume. Mwanamke ambaye ambaye hajapata kwa muda mrefu anakuwaga na vijihasira vingi vya haraka kila wakati. Vile vile mwanaume. Na pia wengine hupelekea kuumwa na kichwa. Utasikia mtu nahisi naumwa na kichwa, anaenda kwa chemist kutafuta dawa, anaenda dukani kununua dawa. Ukienda hospitali unaumwa na kichwa kisicho, kila saa kinakusumbua, daktari atakuuliza tu mwisho wako wa kufanya mapenzi ilikuwa lini, alafu utaona ni swali la kijinga. Umeshawahi ulizwa hivyo na daktari? Sijaenda kwa daktari. Unapokuwa unasumbuliwa na kichwa, mimi kichwa changu chaniuma sana, nimemeza dawa. Wajua, wakati nilikuwa tunafanya setup hapa, kuna mtu alisema kichwa cha muuma. Sasa sijui. Hiyo na kichwa ni wapi na wapi? Kichwa kitakuuma. Umesema homo. Kitakuuma kwa sababu ya mawazo mengi. Oh, mawazo. Kwa hivyo hayo mawazo yana una feel relieved baada ya ile hormone kuipata pale. Inakuwa imeleta suluhisho kwa zile stress umekuwa nazo kiasi fulani. Dada, itabidi nianze vizuri labda hujanipata. Mimi naumwa na kichwa. Mawazo yangu itaelekea vipi kwa hayo mambo? Ama nifunge roho tu nijaribu. Unaumwa na kichwa. Mawazo yako yata yatatulizwa na nini? Nifunge tu roho niambie mama njoo nataka kutuma sababu kichwa inauma. Wewe mwenyewe nimejaribu Panadol kuna. Na wewe ukiangalia una muda gani hamjafanya mapenzi? Labda wana. Wana. Sasa kama ni wana hapo itakuwa kuna tatizo lingine. Ni muone daktari. Muone daktari. Lakini iwapo ni
siku mbili, tatu, wiki, wengine wanamaliza hata mwezi na miaka miwili na mitatu. Eh, miaka, hapo pa miaka, hapo hiyo kategori iko na watu wengi. Can these things separate people in relationship ama marriage? Yes. Inaweza. Talk to me about it. Hii itachangiwa na unajua wakati mnakuwa mko kwenye ndoa kidogo tu. Kidogo hii itabidi nijibu. Halo? Halo. Naam. Ah, niko kwa kipindi live please, niko mahali panaitwa Bustan Restaurant opposite Makadara Ground. Anaweza jileta hapo, siwezi ongea naye kwa sasa tafadhali. Makadara Ground. Yes, Bustan Restaurant. Hi. Very nice. It was an urgent call. Okay. Eh, nimefunga macho lakini kaona hiyo line imetokea sasa. Inakuwa mtihani. Hii kitu inaweza leta mzozo watu wakawachana. Inaweza leta mzozo kwa sababu mnapokuwa mnaishi pamoja kawaida kuna kuvuta ni kuvute ambazo ni za kawaida, changamoto ambazo za kawaida zinatokana na watu wawili ama watu wote wanaoishi pamoja. No. Kuna kitu nitapenda na wewe hutopenda. Kuna kitu utafanya kitakuudhi, mimi nitafanya kitaku hauto kipenda. Na vitu vile vidogo vidogo vinakuwa wakati mwingine vinaleta stress kwa wale ambao hawawezi kukaa chini na kuvizungumzia. Sasa at a point ikiwa mambo kama hayo yamejitokeza inabidi, yani kama ingekuwa kuna ile hormone imezalishwa ingesaidia kusuluhisha hizi stress ndogo ndogo. Mpaka saa zingine sasa hiyo wacha, hiyo imeisha. Una delete tu mwenyewe. Nimeangalia filamu moja iliitwa kwa jina Small Devils. Na kwenye ile filamu ilikuwa na different types of couples. Kuna yule ambaye akija nyumbani mke wake ni mrembo. Lakini anamtizama kwa mbali tu mke, ni kama anavaa ile suti iko na spark ama iko na electricity, inaweza mpiga shock. Sasa analala mbali lakini anamtamani tu mke wake ni mrembo. Kisha mwingine naye baba naye ni mtu wa dini. Akirudi nyumbani ni dini. Sijui kama unanipata. Nakuelewa. Kisa mama inabidi amheshimu mzee wa dini, asimsumbue. Kini mzee ako kwa dini. Nyingine naye ikawa ni mtu ambaye anaishi peke yake tu. Lakini anafanya kazi kwenye station ya radio na ni show yake ni late night, so yake. Na huyu ambaye anasema anamheshimu, yeye hajui aliolewa kwa nini. Unamheshimu mume wako, heshima haimaanishi kama mumeoana msifanye tendo la ndoa. Sasa yeye wameoana waishi pale kwenye nyumba kufanya nini? Manake hata angemheshimu akiwa kwao na yeye akaishi kivyake, heshima iko pale pale. Kwa hivyo heshima haiwezi kufanya mke na mume wasifanye tendo la ndoa. Kaka, ni nini upelekea mtu akaoa? Wewe umeoa lakini? Yeah. Nini inapelekea mwanaume kuoa? Mtu oa wakati umri wake umefika. So umri inafanya aoe? Umri inafanya aoe. Na yeye mwenyewe sasa akishafika ule umri wa kuoa mwenyewe anajisikia kwamba sasa inafaa niwe na mtu. Kwa malengo gani ama madhumuni gani? Ndio maana nilikwambia kwamba ni lazima kuwe na tendo la ndoa. Lazima hao ambao wameoana lazima wafanye mapenzi ama wakuje pamoja. Hiyo ndio maana kuu mtu huwa anataka kuoa. Umeona ile binti anaomba sana kanisani na ameolewa na ameshika maombi kabisa, na hata akifika nyumbani jioni huenda pia ni maombi tu mpaka mzee usingizi namshika. Ndio maana dadangu amesema kwamba kuna wakati wa kila kitu. So wewe toka kanisani bado uko nyumbani unataka unaendelea tu kuomba, na kuna responsibilities unafaa kufanya kama mwanamke.
Hiyo ni moja wapo, very important. Kama mwanamke lazima umuangalie mume wako. Okay. Kwa hivyo tendo la ndoa ni muhimu sana kwa wale ambao wameona. Na uleta solutions. Okay. Maana kama kulikuwa na shida mahali fulani, unajua wanaume sio rahisi kusema sorry. Maana umekosea mwanamke, mwa bibi yako, sio rahisi kumwambia pole nilikukosea mahali fulani. Lakini katika ile hali inakuwa rahisi sasa kusema wajua nilikosea mahali fulani, naomba ukanisamehe. Uliza swali kaka. Hai. Kwa hiyo ni suluhisho, ni it's a solution to married people. Wajua hii mjadala imegeuka. Kakuaje? Sijui kama ume notice. Isha change. Kwamba the only way to say sorry to madam ama the easiest way, sijui kama ni the fast ama nikimpata vizuri amesema. Si rahisi mwanaume kuambia mkewe I'm sorry. Lakini mwanamke akiona tayari anza kuswa huku kwa mabega na alikuwa amekosea, wewe mwanaume ndio sorry hiyo ama yaja wakutane. Ngoja nisaidie hapo nipate picha. Eh. Hapa kwa nitajibu kulingana na hiyo tu ili tuendelee na mada. Sasa kulingana na hii ya kuomba msamaha, inategemea na malezi. Mtu amelelewa vipi? Usitaje mwanaume, usitaje mwanamke, lakini wamekuzwa kwa njia gani? Kuna watu ambao familia ambazo watoto wao wamezoea kuomba msamaha. Na hata wazazi iwapo wamewakosea watoto. Maana mnapoishi pamoja, kuna njia pia mzazi anaweza kukosea mtoto. Na yule mzazi akarealize kuwa nimemkosea hapa ama nimemwadhibu mtoto, kumbe kosa sio ama hakukuwa na kosa la kustahili adhabu na ushampiga tayari. So ni njia nzuri kumuonyesha yule mtoto ili ajifunze na yeye kuomba msamaha. Unaenda unakaa naye chini, unamuelezea ulichofanya na unaomba msamaha. Okay. Yule mtoto atachukua yale maoni. Ataangalia vizuri na hizo ndio njia ambazo yeye ataishi nazo. Na anapomkosea mtu itakuwa sio vigumu kuomba msamaha. Lakini tukiwalea watoto kuwa kuna superior, baba akikosea mtu hawezi kuomba msamaha, ndugu mkubwa akimkosea mdogo wake hawezi kumuomba msamaha. Basi kwa vile watu wengi wanasema wao ni kichwa na mke ni shingo, kwa hivyo kwenye nyumba shingo haiwezi kuomba msamaha. Lakini umesikia vile amelipelekea, vile amelileta. Sasa nimesikia kuwa anasema kuomba msamaha. Yeye mama akisikia tu yuaguswa, ajue ndio msamaha, akubali tu. Itategemea sana tena. Hapo ndipo wanaume wanashindwa kuwaelewa wanawake. Kwa sababu mwanamke lile kosa kama hujalitamka mkakamu kalizungumzia, linakuwa liko at the back of the mind. Bado liko. Siku utateleza kidogo, litaanza kutajwa hata kama ni la miaka mitatu. Kwa sababu halikuzungumziwa likamalizika. Bado kwake liko. Wewe umelielewa kivyako, hiyo ni njia yako peke yako. Wewe unadhania kuwa hiyo ndio kuomba msamaha. Lakini mke anajua kuomba msamaha ni kumwambia mke wangu nisamee. Directive. Anajua msamaha unaombwa hivyo. Sasa wewe interpretation yako ya kuomba msamaha ikiwa tofauti, ndio hizo tofauti ambazo wanawake na wanaume wanashindwa kusolve issues. Naam. Sijui kama umenielewa. Okay, ninaweza kuitumia kama msamaha, kuomba msamaha. Kuomba msamaha lazima uitamke. Ama niweke hivi. Ama kina baba wanafikiria vile wamemaliza, au wamemalizana basi lile kosa lilikuwa limetokea limeisha. Kina mama huchukulia vipi? Kina mama bado halijaisha kwao. Huwa halijaisha. Halijaisha. Labda huku nielewa vizuri. Kuja tena. Nilisema kwamba katika kile kitendo, you know, hapo
muna you are talking, you exchange words. Kabla ama kwenye. No. As you are doing it. During. Yes. Yeah. You know, bibi yako anaweza kuambia wewe unajua mzee wangu sometimes unalichanganya. Unaona? Kidogo hapo sasa mwanaume unaweza mwambia mume wangu ni mke wangu nisamee kwa ile kosa ambayo nilifanya. Ni rahisi sana kusema. Kaka. Yeah. Hapo ni rahisi. Yes. Kuliko ni oh, hapo maneno itatoka rahisi. Yeah, itatoka rahisi. Kwa mtazamo wangu sababu mimi nimekuwa kwa ndoa. Ndio maana nikasema kwamba ni dawa katika ndoa. Oh, ni inachangia hapo kwa msamaha. Yeah. Madamu alituambia tu ya stress. Unajua bibi yako atakuwa amekuasika sababu nilimkosea labda. Sasa itakuwa dawa sababu you will speak out. Yeye atakwambia mume wangu unanikosea hivi na hivi. Sasa wewe katika hiyo hali yeah, wewe itakuwa rahisi sana kumwambia I'm sorry. Dada nikuulize. Mm. Ika kitu tuseme ni mahali ya kushitia mume. Sivyo kabisa. Hiyo ni mtazamo wake amejieleza. Lakini kwa wengi kuna jambo utalizungumzia mwanamume ni keep off kabisa. Lile tendo lishindikane pale. Temperature zirudi zero. Zero bas. Iwe hakuna chochote kinaendelea pale. Ama mwanamke pia naye akakuwa azime kabisa. Azime kabisa na hata kama mwanamume anaweza kuignore, anaweza amua kuignore, akuwe yeye yuko sawa lakini mwanamke atakuwa itasababisha matatizo mengine. Hata kama ataridhia ili uendelee, lakini atakuwa hakuna wetness na mwisho wa siku mtaumizana kama mke na mume baada ya lile tendo. Kuna madhara ambayo yatajitokeza. Watu wataumizana, wanaita kuchubuana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngoja. Wakati tatizo lipo la kuongea, ni wakati gani muafaka inatakiwa mume na mke waongee? Kabla ama baada ya ama during? Najaribu ku hiyo vile kaka ameileta, ndugu Dennis ameileta. Ameileta vizuri kwamba wakati huo senses zote huwa ziko alert. So huenda mama akiuliza ka kitu kama wajua nguo yangu imezeeka. Hapo ni haraka mzee kusema eh umeona ni kama pesa ngapi? 6582 mtakununulia. Yaani area hiyo huwa ni rahisi mwanaume kuitika. My question would be wakati gani muafaka wa kuongea na mume ama na mke? Ni kabla ya mapenzi haya ama wakati mapenzi haya yanaendelea ama baada? Kwa kweli ishu yoyote inapojitokeza na kwa familia, kama familia mnafaa mtenge muda. Kama ni mtasema pengine mara moja kwa wiki muwe mnazungumzia ishu zenu za kimapenzi na kila kitu kinachozunguka mapenzi na mahaba yenu. Leave alone family. Nyinyi wawili mujitengee muda kwa wiki, kila wiki mara moja. Wakati ule wa kuongea. Sio kwa nini? Muna issue imefanyika. Saa zile mtu anapoulizia ndivyo huwa anataka ajibiwe. Ukija kumjibu baadaye anachukulia ulimdharau, kwa hivyo hata kusikiza. Kwenye makala nilofanya wiki jana nilikuwa naongea na familia moja ambayo ni familia ya mchungaji na tulikuwa kwenye ustawi wa jamii. Na nikajifunza kwamba kumbe pia kuna wanaume wale nagging kwa Kiswahili ndo sijui ni nini. Wanakera. Nagging. Huwa najua ni kina mama tu. Hini pale nikajua kuna wanaume pia naeza nagi tu kwa mkewe kabisa paka mkewe mama. Unaniangaisha. Now, kama ni mume kila sana uliza mama na mama haongei maswali haya mpaka siku moja mama hata muondolea hayo maswali yote kwa jibu moja.
jamii kama hii ifanyweje ama isaidie vipi? Ya ambayo baba ndio nagging. Mama nagging, wanaume wako na shoka msoba kali. Anaweza still. Mhm. Lakini kama baba ndio the other way around, mama survive vipi? Kwa maana kama hiyo swali ngumu. Sio ngumu. Kwa mwanamke mwanaume anayekera. Yes. Vitu vidogodogo, issues ndogondogo kila wakati. Nilikupa 30 bob, ukanunua maembe, huku niletea change, nikakupa 20. Yaani tupitu hata tupitu yenyewe, kini mama haongei. Badala ya kusanya hayo malilio yake yote, wacha niite kilio. Mm-hmm. Aiweke kwa jibu moja. Mm-hmm. Kuzima huyu boy child. Kwa kweli, kuna watu wa aina hiyo ambao ni wanaume wanapenda kukera sana. Mm. Lakini kwa huyu mwanamke ambaye ana mume anayekera kama vile. Mm. Ile pia kila wakati unanyamaza. Kila wakati unanyamaza. Naam. Pia mtu anakuchukulia poa. Yeye anakuona umeikubali ile hali yake. Lakini siku ambapo atakuwa ndio ameanza kukera, ukaona jana alikuwa na kero, juzi keti naye chini umwambie hauridhiki nayo. Lakini iwapo utanyamaza, mtu huwa yuachukulia umeikubali. Hizi ni vitabia ambavyo huwa vimejitokeza mapema. Naam. Lakini watu huwa wanavikubali. Nichukulie na geni wakae hizi vitu hapa. Wasikae huko mbali. Naam. Watu wamekubali zile tabia. Lakini unapokuwa umesema sio hali yangu, mimi sipendi hivi, napenda hivi na hivi. Kama nimekukosea, keti na mimi chini, sio kurusha rusha maneno bila kuangalia pia kuna nani. Hiyo sio njia nzuri ya mazungumzo. Mm. Lazima umwambie mtu hujaridhika na njia hiyo ili akuelewe kuwa hauridhiki. Mm. Lakini ile ya kuweka utakuja ndio uzungumze jambo moja, uzito wake unaweza usijue, ama ukafanya jambo ukidhania unalipiza yale maneno madogo madogo na likadhuru ile ndoa yenu. Kisha labda niulize swali hapo hapo kwa nagging, na mtu amekuwa kiaweka. Mm-hmm. Alafu ndio huyo baba baada ya nagging ndio yapeleka mkono mara sika ya gomba pa. Mm-hmm. What should this man do? Anafaa, hiyo inamaanisha kuwa kuna jambo halijazungumzwa. Kwa hivyo ndio wakati. Ukiona imefanywa hivyo, ndio wakati mkae chini mlizungumzie. Unafikiria kama hii ni kitu Mungu aliweka kwamba kama kuna raha tunakutana. Kama kuna tatizo tutakutania hapa. Is it possible? Mtu akiwa na tatizo, hata awe mwanamke, hawezi ridhika na tendo la ndoa. Awe mwanamke awe mwanaume. Lakini utalijua ukifikia hapo. Tuseme aongei kama wiki moja, ukigusa hapo atakwambia. Kuna mwingine anaweza amua alale hivi na angalie kando. Kama wataka fanya vile wataka, umalize uende zako. Wewe kama mwenye akili na busara utaelewa kuna jambo. Kuna yule asema au sitaki mume wangu atoke nje. Lakini atakupatia kwa njia ambayo hautaridhika hata wewe. Utafeel vibaya, ama inaweza kukuputo. Hiyo ina maana kuna tatizo linafaa liangaziwe, lizungumzwe. Naam. Sikuoni vizuri. Waongeze hizi likes. Haunioni vizuri? Sikuoni vizuri. Jamani. Kwenye experience yako na mambo haya ya ushauri. Mhm. Umayo kuta watu wale wamekosania hiyo maneno kabisa. Na baadaye wakarudi tena wakaendelea pamoja. Kwenye your line of duty, nitumie hiyo lugha. Mhm. Umayo kuta familia wako. Wako. Mhm. Nimewahi kuwa na clients wenye tatizo kama hilo. Okay. Na tatizo lenyewe ni ile mke alianza kuzungumza kuwa ye haridhiki, mume wake hamridhishi. Na huwa kuna sababu, ukiona mwanamke kuwa alikuwa anaridhika alafu sasa anasema sina hamu na mume wangu,
jua kuna tatizo. Na uzuri ni watu ambao wanaelewana. Aliposema hana hamu na haridhishwi na mume wake, alimuinvolve yule mume. Wakazungumza, wakakubaliana. Hili sasa tukakuwa na mahojiano, hawakuwa karibu, so tukakuwa na mahojiano online wakiwa wawili na mimi. Tukakuwa wakiwa pamoja. Tukakuwa pamoja. Oh, so ni jambo lazima wawe pamoja. Mara nyingi suluhu inakuja kuwa kwa sababu hili tendo la ndoa ama ndoa ni ya watu wawili. Tatizo kama liko unafaa kuwa concerned na huyu mwingine pia anafaa awe concerned. Lazima utake maji. Nilikuwa na wakuletea shida kidogo, niko sawa. Okay. Nilikuwa na yeye. Okay. From last week sauti ilikuwa imepotea. Ah. Kwa sababu I think ya baridi, kula vitu baridi. Ice cream nini kwenye sherehe ya Eid. Alright. Ah, sasa kwa hivyo tatizo likitokea lina, yani ndio lisuluhike vizuri paka kila mtu awe concerned katika wale watu wawili. Kwa sababu huyu mmoja hawezi leta suluhu pale. Atavumilia peke yake, mwisho wa siku atashindwa. Paka yule mwenzake pia naye awe tayari kujiongeza. Kuangalia kama hii haifanyi kazi, kama huyu yuko hivi. Je, nitafanya vipi ili turudie hali yetu ya kawaida? Kwa yule anayejali na anayethamini hii ndoa, atataka pia yeye kutaka kujua kwa nini hatuelewani. Lakini kuna yule ambaye hajali, yuko tu kwenye ndoa na jina in quotes, lakini hajali. Yule kila siku takuja kuwa mwataka muzungumzie tatizo fulani, na yeye hatakuwa tayari. Nini ufanya mwanaume awe na mipango ya kando? Kama si mpango, ni mipango. Ni matamanio. Ngoja. Nini ufanya mtu akuwe na nianze na mpango ama niseme tu mipango? Manake zaidi ya moja ni mipango. Nini ufanya mwanaume ambaye ameoa awe na mipango? Mwanaume ambaye kuna ndoa ama ameoa, kuna sababu ya kutoelewana. Ndio maana ndangu amesema katika suluhu lazima kuwe na mazungumzo. So unapata kwamba pale nyumbani amuongei, labda kuna kitu ilimkela mke wako, ukijaribu kumuongelesha labda she is not responding. So katika ile hali ya mwili, najua kwa Ukristo tunasema kwamba ukiwa kimwili utaongozwa na tamaa za mwili. So if you don't have that spirit, roho wa Mungu ambaye anaweza kusaidia control situation, itasababisha wewe kuwa na mpango wa kando. Okay. Hiyo ni moja wapo. Pia vile unavyopokelewa na mke wako pale nyumbani katika tendo la kufanya nini? Mapenzi. Hiyo pia ina determine reception ya madamu pale nyumbani. Yeah, inategemea sana. Unajua unaweza wa mke wako vile ulimpata ule wakati wa kwanza akiwa amechangamka vizuri. Unajua alikuwa 1GB, unambeba juu kwa juu, baada ya watoto wawili watatu ukijaribu kuinua mgongo inauma, amekuwa 1TB. Lakini sasa inafika wakati anabadilika. Unaona? Sasa akishabadilika na labda unajaribu kumuongelesha na she's not responding positive, hiyo inasababisha mwanaume kutembea huko nje. Sababu labda mimi niko Mombasa sasa hivi, mke wangu ako Nairobi. Labda mke wangu pale nyumbani tukiwa huko ashughuliki na mimi. Nimekuja kule Mombasa, nimepata mrembo mwenye anaweza niweka vizuri. Na wako. So naona sasa kaka unafuata. Lakini kwa wale ambao wako na ile stand kama mwanaume, labda umeokoka. Mimi tuseme mimi sasa nimeokoka. Naweza uliza Mungu anisaidie nielewe mke wangu zaidi. Okay. Lakini kwa wale ambao hajamjua Mungu, ni rahisi sana kupata wako na mpango ya kando mimi. Wakati reception ya madamu ndio hiyo kulingana na brother vile amesema. Najua wewe ni mshauri wa haya mambo.
reception ya madamu iko imekuwa duni. Wakati alikuwa msichana labda imeenda ikipungua. Na mume anaona kama sijui nitoke nistoke. Nataka uongeleshe huyu mwanaume ambaye hajatoka. Asaidie vipi mke wake? Yule ambaye ashatoka, huyu ashatoka. Huwezi mrudisha na maneno rahisi rahisi. Anaweza rudi. Anaweza rudi. Akishajua huyu ambaye hajatoka. Huyu ambaye hajatoka anaweza arudishe kwanza ajiangalie. Sisi binadamu hatujakamilika. Na iwapo huyu alikuwa kabla alikuwa vizuri sana na saizi yamebadilika, iko sababu. Wajua kuna sababu ya kila kitu kinachotendeka dunia hii. So vizuri ni kutaka kujua hii sababu ni ipi, ili muanze kudeal na hiyo chanzo. Chanzo cha nyinyi, cha huyu ni wapi moto ilizimia? Hapo sasa ndio mkae uamue kusikiza huo ukweli. Wajua wanaume wengi ukimbia hiyo reality, hiyo part. Labda nikuulize, do we have a natural maybe vile inaenda ikipungua makali paka imezima, ama nini huchangia? Kinachochangia hiyo inaenda ikipungua ni kuzoeana sana. Okay. Mazoea mengi yanaleta dharau. Okay. Ufai kumuona mke wako wa kawaida. Unafaa kumuona mgeni kila wakati. Na yeye pia anafaa kuone kila siku, yani uko mtu tofauti. Uko mpya. Hivyo ndio mahaba yatakuwa yanajengeka. Iko complain nimewaiona ambayo ilikuwa ni genuine. Hiyo complain ilikuwa genuine. Kwamba mke wangu akienda kazini amejipamba, yuko sawa. Akirudi nyumbani anafunga stocking kwa kichwa, anavaa sengenge ni ng'ombe wakati wa kulala. Sasa ile picha huyu bwana anajua ya mke wake ni sengenge ni ng'ombe ama kibaki tena. Ama hizo matisha tunazijua hizo za kupewa. Sijui nani tosha. Kibaki tosha ama hii tuko pamoja. Hiyo kutisha ndio ya kulala. Sasa hiyo ndio mzee anajua. Kwa nini pasiwe na kuzoeana pale na hiyo kutisha? Asipovaa sengenge ni ng'ombe, tuko pamoja. Unajua kitu chochote kinapojitokeza haujakipenda. Naam. Ni vizuri ukizungumzie. Mazungumzo ndio njia muhimu ya kuelewana. Kwa sababu through yale mazungumzo mwenzako ataelewa kuwa wapenda vipi. Alafu wajua unapokuwa umetoka, si ulikuwa haujaolewa, sasa uko kwenye ndoa. Vile ulikuwa unaishi kwenu, kuna mabadiliko fulani unapoingia kwenye ndoa lazima yabadilike. Kuna mavazi yanafaa yabadilike. Mavazi. Pia. Vile ulikuwa unalala ukiwa nyumbani umefunga stocking yako, umevaa trouser, wengine wanalala mpaka na jeans. Hiyo maisha sasa unaiweka kando. Hapa utakuwa na mwanzako. Sababu ambazo zinakutoa kwenu kuja pale ndio hizo. Hakuna kulala na ukiwa umevaa kama unaenda kazini unangojea tu simu utoke. Kuna mtu hapa anahitaji joto lako. Anakuhitaji. Labda ukivaa sweta kubwa hivi ndio labda inakuwa ndio joto linazidi. Joto umelifuata, umetoka kwenu, ungevaa kwenu ukakaa ukatimiziwa kila kitu. Kama hilo joto walipata vizuri kwenu, lakini umekuja kwa mwanaume kwa nini? Swali ndio hiyo. Alikuwa... Watu wengi hawajui wamekwenda kwenye ndoa kufanya nini. Wengi wanajua wameenda kuzaa. Peke yake. Na ndio katika swala kama hili unaingia kwenye ndoa kwa sababu ya mtoto. Ikitokea kwa unachelewa kupata watoto, yule mwanamke unamwona hana maana. Lazima umpende mtu jinsi alivyo, umkubali, ujenge ule ukaribu wa wewe na yeye. Iwapo atapata mtoto ni sawa, iwapo hakupata, huyu ndio umempenda na ndio umemchagua. Sasa ile ya kuwa watu mentality yao hiyo ni nadhani ni kulingana na vile watu waliambiwa
zaeni mujaze ulimwengu. Walichukulia tu hiyo peke yake. Kwa mimi naolewa niende nikazae. Wajua? Na naamini kuwa katika kule kuzaa hata akawa na jinsi yake atafanya tendo la ndoa, atatoa tu afanye tendo la ndoa arudishe jinsi hapa. Kwa sababu hiyo ndio iko kwenye akili yake peke yake. Ebu, talk to me about this career ladies. Ambaye saa 11 kama si saa 11 saa 12 lazima awe amekanyaga nje. Atarudi kidogo njiani kuna jamu, atarudi baadaye saa 3. Ako na project ya kumalizia kabla hajalala. Na baba yeye ameoch news imeisha. Amengoja wapi, amepumzika? Basi wiki moja mwezi. Hawa career ladies wasaidiwe vipi? Ama wasaidia hawa mabwana vipi? Hawa career ladies wanafaa wajipangilie muda wao vizuri na career. Ndio nimesema kuna wakati, kuna muda wa kila kitu. Kuna muda wenu wewe na mume wako, kuna muda wa kazi. Na watu wengi wamependa sana kubeba kazi zao kazini, wanazileta nyumbani, ambapo zinaathiri familia kwa jumla, si yule mke na mume tu, mpaka watoto. Maana yule mtu atakuwa hana wakati, hana muda na watoto wake na familia yake, kwa sababu ameextend ule muda wote ameshinda kazini, bado ameleta zile kazi amezileta tena nyumbani. Na kwa hivyo kazi ndio zimetawala kila kitu. Kwa hivyo kama umeamua unataka kazi itawale maisha yako, hiyo ni choice yako, si ya mwingine. Huyo mwenzako pia naye anataka mahitaji yake. Uchague kazi ama uchague haswa. Na ndio unaona wengi wameamua kuwa hawataolewa. Hawa career ladies anataka mtoto tu apate. Anataka mtoto apate ale. Wengi wameamua hivyo kwa sababu hawawezi kubalance. Ambapo sio vizuri, lakini ndio maamuzi yao ya maisha. Aisho. Ndio. Haja, hiyo shika hapo. Ladies and gentlemen. Tuko Bustani Restaurant and Cafe. Home of pizza. Na mjadala wa leo ni je, ili tendo la ndoa ni muhimu kwenye ndoa kweli? Yani, is sex important in marriage? Wajua ni jambo ambalo watu hawazungumzii, na katika kufanya hivyo ndoa zinaumia tu pole pole, manake si jambo unaweza enda kutangaza. Na tuko naye Hadija Raj, mwana saikolojia wa maswala ya ndoa na maswala ya kimapenzi niseme, au sio? Pia siko na mgeni wetu ametembelea anatokea Nairobi, lakini tuko pamoja. Swali langu kwako Bi Hadija. Naam. Wajua limekuja na kishindo mpaka limepotea. Kuna kina mama wa sahihi. Sijui ni vyakula wanalisha wanaume wao ambao hazifai. Nina maswali mawili hapo, lakini utajibu yote. Lakini yameshikana, wacha nishikanishe. Swali la kwanza ni vile wanaendelea, waliingia kwa ndoa wakiwa vijana, wakaendelea siku kusonga. Unakuta ni mwanaume ambaye makali yanaisha, yanapungua paka yanaisha kabisa. Baba huyo, ala uwezi mlaumu, hakuna. Sawa. Sijui ni vyakula mbaya ama ni mazingira wanayoishi. Hilo ni swali la kwanza. Mimi sijui. Utanisaidia kujua. Wewe ni mwana saikolojia. Nikiwa hapo hapo, swali la pili litakuja hivi. Nijibu hilo kwanza. Naweza kukuchanganya. Haya, tunapokuja katika vyakula. Nimesema tu sijui vyakula. Endelea. Wakati watu hawajaoana, na kuna vile ambavyo pengine huyu mume kiasi ya chakula alikuwa anapata,
pengine kilikuwa hakitiwi mafuta mengi, hakaangili sana yani. Lakini pale anapopata mke wake wengine wanaona chakula ndio kiwe kitamu, lazima kijazwe mafuta. Mafuta yenyewe ndio haya ya kwetu siku hizi. Mafuta ambayo tunakula lakini yana madhara. Haya mafuta huathiri mwanaume, mfumo wa mwanaume. Ukiona ameanza mwanzo, wengi wanajisifu mfumo vitali. Wanao jua Kiingereza mfumo ni system. Wanaona yani ni. Kama nikigeuza kumbuka mtazamaji, tuko live kwenye YouTube Word Cafe by Fred Saisi. Unaweza ingia pale, kama unatutizama kwa Facebook kutoka page ya Word Cafe, ingia YouTube Word Cafe by Fred Saisi, subscribe pale, share na marafiki zako. Unaweza hata download kama uko nyumbani, weka kwa TV screen kubwa. Siku hizi TV ni smart, weka kwa screen kubwa uone na kila mtu. Haya ni mafundisho muhimu, yanaweza okoa jamii, kwamba ile mafuta tunakaangiwa, it affects the male system of, nisiseme sana. Tuko na mwana psychologia, talk to us. Sasa yale mafuta tunayokula kila siku bila kufanya zoezi lolote, wengi wanajishikia kwa kufanya mapenzi ni mazoezi. Nimesikia wakisema, wanasema sijui 40%, sijui 60%. Haitoshi. Maanake unaposema hivyo, sio watu wote wanafanya mapenzi kila siku kwa inavyotakiwa, ndio iwe ni mazoezi. Fanya mara tatu kwa siku, unaweza. Kama hauwezi, fanya mazoezi ya kawaida, yasaidie kukava ile space ya kufanya mapenzi mara tatu kwa siku. Asubuhi, mchana na jioni. Ehe. Na wale wanavuruga jioni paka asubuhi, si zoezi. Halitoshi. Kwa sababu hata mfumo wa pumzi zako, wale ambao unasema wanavuruga usiku kucha, hao ni watu ambao hawana tuseme haweko busy kimaisha. Na pia kuna vitu wanavyovitumia vikawapa nguvu za ziada. Ukiwa natural, hauwezi kufanya mapenzi usiku kucha. Wewe ni binadamu, viungo vinachoka. Utakuwa umetengeza, tuseme leo itabidi nizungumze hiyo. Utakuwa umetengeza tuseme spams za kutoka ambazo zitakufanya zile za siku nzima, hizo tuseme usiku mzima, utakuwa umezitoa wapi? Inatakiwa ngapi? Hauwezi, itakuwa sio kawaida. Inatakiwa ngapi? Naweza nunua kwa supermarket? Utazipata wapi wakati vyakula ndio hivyo vyenye mafuta? Ushashindilia vyakula vya mafuta tele. Pumzi hauna za kutosha. Hivyo hivi vyakula ambavyo leo tunakula vina madhara makubwa. Viko na madhara. Kaka, did you know that? Yes. Na unakula? Inategemea na mtu. Ukiwa responsible, unaweza sema ile kiasi ya mafuta unataka iweke katika ile vyakula ambavyo unatumia. Ndio maana tuko na wake nyumbani. Mke wako akijua kwamba niko na mume, atakuwa na hiyo responsibility ya kujua the kiasi fulani anafaa kutumia kupika zile mboga ambazo tunatumia na zile vyakula ambavyo lazima tuzibike na mafuta. Kwa hiyo ukiwa na hiyo upendo katika familia, uko huko kwa familia yako, mzee uko huko kwa familia yako, unaweza kureduce hiyo. Okay. Yeah. Labda niulize madam. Naam. Ni vyakula vya aina gani natakiwa labda wakina baba wazingatie, labda kwa kifupi? Kwa kifupi ni kula, hakikisha na balance, chakula kimebalansiwa vizuri. Kuna hii mwogo kila siku analetewa kwa street. Mwogo, mwogo. Wajua, vyakula ambavyo vimepandwa chini, ambavyo unavichimba, viazi, mihogo, ni vyakula ambavyo vina nguvu vizuri ndani ya mwili.
ukiongeza na vya majani majani. Mm. Hivi vingine mchele ni vitu ambavyo lazima kama utatayarisha mchele ama wali uwe na mboga mboga. Lakini pia mafuta yanayopikia vile vyakula ama hizi nazi. Watu wanadhania nazi ni natural, wengine wanatumia nazi 8-10 katika chakula. Kila kitu, too much of everything is poisonous. Yale mafuta ya nazi yanayo, tuseme nazi ambazo zinapikwa zinawekwa kwa chakula. Ukila chakula ambacho kimeandaliwa na nazi unafaa ukile tu mara moja kwa wiki. Yale mafuta yake bila nazi. Ndio hivyo, yale mafuta yake ni mengi sana. Hii ya nazi. Hayo ya nazi. Sasa kwa wale ambao wanakula kila siku nazi, yale mafuta yanaenda kujitengeza. Jua system yako kama hufanyi mazoezi, zile calories zina stick mahali damu yako inakuwa, mfumo wa damu hautembei vizuri. Unajua mahali popote ambapo hakuna joto, mafuta hayezi kuyayuka yakapita. Naam. Kwa hivyo kwa wakati mwingi lazima kuta create spacing ya ile damu yako kutembea, itakuwa haitembei vizuri. Na ukiwa hautembei, damu yako haitembei vizuri, basi inakuwa ni tatizo kwa mwanaume wakati wa erection, pia hawezi kuifanya vizuri. So madhara ni mengi ambayo yanaletwa na ulaji wa vyakula vibaya, alafu na kutofanya mazoezi. Na si mwanaume peke yake anafaa afanye mazoezi, na mwanamke pia. Mwanamke pia aende gym. Afanya mazoezi, hata kama ni pale nyumbani, fanya zoezi la dakika 20, angalau utoe joto, uwe na pumzi za kutosha. Si pumzi tu mwanamke, mwanamume anafaa awe nazo. Mwanamke pia anahitaji pumzi, ndio maana unasikia wanawake wengine wanalalamika, wamechoka. Mume hajachoka, bado anaendelea kufanya mapenzi, mwanamke amechoka. Kwa sababu ya nini? Moyo wake haujazoea mpigo wa kasi, kwa sababu hafanyi mazoezi. Japo hapo pa mwanaume hajachoka na mama amechoka, hapo kidogo mwanaume anaweza ruhusiwa kaketi. Lakini hapa mahali ambapo mama hajachoka na baba amechoka, sijui hapo kunaenda vipi? Hapo mama amechoka. Hapo mama hajachoka, baba. Mama hajachoka, baba amechoka. Ina maana kuwa huyu baba anahitajika mazoezi. Baba kwa sana, baba, kwa sababu ziko tatizo huku vijijini. Kuna baba wamemalizwa na hizi bodaboda. Wamemalizwa na baiskeli, kwanza ndo mbaya kabisa nasikia. Wanaisha, wanaenda paka wanaisha. How do we save this situation? Sijui bado tuko na dakika ngapi. Ukitaja boda boda na baiskeli, nadhani hazijaanza jana na juzi. Boda boda zimeanza juzi. Boda boda zimeanza. Yeah. Baiskeli ni za kitambo, muda sana. Na watu walikuwa wanaziendesha. Lakini baiskeli baiskeli ilikuwa inatumiwa na wazee. Sasa vijana wamejimwaya ndani. Si sana wazee, pengine sehemu yenu mlipotoka. Na ilikuwa wazee. Hata mtoto ukipatikana kwa baiskeli anambia, "Wewe enda mguu." Lakini kwa kweli kinachochangia sana, ndio najua pia waendeshaji magari kwa muda mrefu, lile joto la gari. Huwa zile mbegu zinapunguka, za mbegu za uzazi zinaenda zikipungua. Sikujui. Ukinikuta napita bridge kwa mguu, ujue umenifunza. Sasa mimi na gari. Nikuulize, hawa nashinda kwa tuktuk? Manake na ina vibration pia kali kweli. Ukikompea tuktuk na mwenye tuktuk atakuwa tu na matatizo ya kiuno pengine na mgongo. Lakini huyu anakalia gari, kuna moto pale, joto. Sasa lile joto ndo linachangia katika kuharibu. Sasa hawa ambao wako na watu wa long distance na wana magari throughout, watakuwa na hilo tatizo. Okay.
ni tatizo ambalo liko pengine wengine wako wanafahamu kwa nini. Na utawapata wengi ndio wananunua zile dawa. Akifika nyumbani anaenda kuzitumia. Angalau jina isichome. Lakini sasa swali la mwisho kabla tufunge makala, naona tumeletewa pizza kwa niaba ya Bustan Restaurant and Cafe, home of pizza. Bwana niko tempted kuanza kuila. Sijui tumebaki dakika ngapi makala yakamilike. Swali ni kuna hili tendo ambalo linafanyika kisiri. Vile nimekuambia baba ashachoka mama bado. Baadaye utalikuta liko barazani. Na simu anaoma amepeleka. Kina mama huwa wanasukumwa msukumo gani paka akaja akatoa mambo yake ya kisiri kama yake. Manake kama baba malizi race it, mwenye kumtangaza atakuwa mama. Wajua tatizo la wanawake. Weko wanaume ni wepesi wa kuzungumza. Na ndio maana unaona wakati mwingi wanakuwa wanaweza kupata suluhu, lakini inategemea wanazungumza na kina nani. Kwa sababu mwanamke hakai nalo moyoni, analitoa. Ndio unaona ana moyo wa kubeba madhara mengi sana, kwa sababu pia anayashare na anapata some solutions. Mwingine anapata disappointments, lakini ndio hivyo ametoa. Unapotoa zile stress zako, zingine zikija hazipati kuwa kuna zile za jana na juzi. Oh. Tofauti na mwanamume. Lakini kama hii ya kuanika mzee. Sasa kwamba huyu wangu ikipiga start ichukui resi. Yeye nia yake ikichukua resi haiondoki. Nia yake na ikiondoka haitaenda. Nia yake ya kuzungumza ile alidhania kuwa atapata msaada. Oh. Kama watenda. Nia yake haikuwa kumwaidisha. Lakini sasa ndio nasema tatizo itadepend anazungumza na watu wa aina gani. Wengi bado hawajui maswala yale wawafate kina nani. Hata leo kesho ukisema wamfuata yule kungwi wako kama ni mke umuelezee, ama somo yako yule alikuwa best. Hata huyo huyo kesho kuto utasikia ameatoa. Si wengi wape namba okay si. Ama watakupata vipi? Manake mimi najua utawashauri waeleze kabisa vizuri pale kwamba matatizo haya yapo, nisikudanganye. Yapo mengi yapo sana. Yapo. Na dini nayo mengi sana. Mimi najua wewe ni fundi wa hayo matatizo. Waeleze watakupata wapi, kama ni Nyali, kama ni mtandaoni, kama ni Nairobi, wapate kujua kwa kitaratibu. Wajua mimi nangoja pizza. Umeiona lakini? Nimeiona. Inapendeza, inavutia, inatamanisha. Pambana na hali pale. Mimi ukitaka kunipata, utanipata kwa mitandao yangu. Kuna through WhatsApp, namba yangu ya simu. Niko Mombasa, Kenya. Kwa wale ambao wapo nje ya Kenya. Namba zangu za simu ni 0721 960 1140. Unaweza kuja pale WhatsApp ukaniambia. Imewapita. Tumia anza okay. Na 07 ama sawa, plus 2547. Sawa sawa. Okay, unaweza kunipata kwa namba yangu ya WhatsApp. Plus 254. Plus 254 721 960 140. Ama ukanipata katika mitandao yangu ya kijamii, kuna wall yangu ambayo ni Hadija Raj. Kuna ukurasa wangu wa Facebook unaitwa Ustawi wa Ndoa. Unaweza pia kunipata Instagram kama Hadija Raj 10. Naam. Ukifika pale unaweza kunielezea inbox tatizo ulilonalo, tukaona tunaweza kusaidiana vipi. Usipate hofu unapokuwa na tatizo, na siri yako imetunzwa zaidi kulingana na sheria za kazi yetu. Zitakuwa zimefichika zaidi. Tukimalizana na wewe kazi imeisha, hautosikia kwa mtu. Lakini mifano huwa naitoa zaidi ili kuelimisha jamii. Sitaji majina, sitaji ni wapi, ni nchi gani. Lakini wakati nafunza wengine, maana naweza taja kitu ambacho pengine pia wewe uko nacho, ukadhania pengine nimesema, nimekutaja wewe. Lakini tatizo ulilonalo pia jirani yako analo, na pia mtu mwingine sehemu nyingine analo.
Kwa hivyo inakuwa ni tatizo ambalo linaathiri jamii kwa jumla. Mm. Na linapozungumziwa ndo linapata suluhu. Wajua, hapo hapo tukimalizia, utakuta kwamba unakuja pole pole kunieleza kwamba mazee kwangu kidogo stima haitoshi. Ama betri zinaishaisha, zinakatika katika umeme. Kisha naye labda tuko kwenye kikao ni labda ni saluni ama mara nyingine huwa ni kwenye kibaraza ya wanawake. So na pale pale utakuta mwenzake naye atasema kwangu mazee kwangu ni energizer sijui ni ever ready. Alikome nakwambia. Kisha yule mwenye kusikia kwake betri haziwaki atataka kuona na huko azizime ni kuko vipi. Uone kama hili kina mama wanaingizana kwa tatizo kwenye sharing hapa. Hizo story. Yeah. Kwenye sharing kweli inaleta mtafaruku kwa sababu ndio nimesema pale ambapo unalibwaga hili jambo haujajua umakini wa wale ambao uko nao. Kuna mtu anaweza akawa hajawahi fanyiwa ulivyofanyiwa na akatamani. Na pengine amewahi kwenda kujaribu kwa mume wake na mume wake ana maswali mengi. Mm. Na hataki hizi story. Kuna watu ambao tendo la ndoa hawezi kukaa chini wakalizungumza ambapo linahitaji muda na mezani mjadala wa kwenye meza. Mukae mujadili tendo la ndoa. Ili mpate kujua mutarivive aje vile mlikuwa mnafanya kitambo, nini kilikuwa kinafanya kila siku mnatamaniana, how to spice up it. Mupeane pia assignments. Alafu napeana pia muda wa wiki ngapi mtarudi na zile assignments, huyu amefanya research gani na huyu amefanya gani, mayai ya mamba huyu alete mayai ya sasa kombe. Wiki after wiki mbili wewe lete yako. Tukae tujadili, ikiwa nzuri iende kwa practicals. Halafu mwingine naye ana yake wiki mbili ya kupresent nini assignment yake. Zinafazi zungumziwe hivyo. Umesaidia mahali. Kama huku tambua. I'm very sure kuna mahali umesaidia mahali. Sasa kukaa mezani kujadili kunasaidia kuliko kwenda kutoa jambo kulizungumza na mwingine nje. Naam. Manake hili jambo ni very sensitive. Limefanya wengine wamekuwa wanalitumia kwa kuomba hela. Awe mwanzo wewe hata una sijui nini. Na siku ambayo utatamka kwa njia mbaya, kumtamkia mwanaume kuwa haujiwezi. Mwanaume mwenyewe asipoperform vizuri, anaingia baridi. Mbona? Kabisa. Ile mara ya kwanza akiona kumetokea tatizo, kesho yake utamsikia na wauliza wenzake ama anaangalia kwenye mitandao dawa za kuongeza nguvu za kiume. Hakuna mtu amemwambia hana nguvu. Lakini sio kila siku utaperform kama jana. Kulingana na stress za maisha ulizonazo, kulingana na vitu vingi ambavyo unavipitia na mood, haiwezi fanana ya juzi, ya jana na ya leo. Pia kuna kuchoka. Kwa hivyo kama mtakuwa mnatenga weekend moja ya hiyo, ya kila mtu atoe ya mwage jasho vizuri, itakuwa ni vizuri mtakao mkikosana. Kwa sababu huku katikati ya wiki kila mtu ana kwamba kila Jumapili baada ya kanisa ngoma ni hii. Chumba kikifungwa mtoto harusiwi kubisha. Nakumbuka miaka ya kitambo bedroom ya babako na mamako saa 8 wakishakula kama weko hauruhusiwi kwenda kugonga. Tena mtu mgeni akija siwezi. Hapo zamani za kale. Hapo zamani. Baada ya lunch. Baada ya lunch. Tuseme. Siku hizi baada ya lunch ni hapa mama ako kona yake. Unajua kile ambacho nakitengeneza. Hiki kitu kinachangia kuharibu mambo haya. Sana. Hii simu. Sana. Tunaipatia muda mrefu. Tunaipatia muda mrefu. Munafaa muwe na muda wa mtenge muda maalum wa simu zenu. Ikifika tuseme saa moja ama saa mbili mwisho kila mtu hakuna kushika simu, zikae kando. Zikae kando simu. Sisi wawili na ndio maana watu wanafaa kuwa na line mbili.
Nichanua hapo. Line mbili za wako simu. Wako na tatu nakwambia. Kunafaa kuwa na private ile. Munazima zile zingine zote. Mm-hmm. Nabakia na private ambayo yuko na family members. Family only. So kukitokea emergency, utajua pale. Lakini hivi vingine zinatokea haziwahusu kwa wakati huo. Kiziona kesho utadeal nazo kesho. Okay. Lakini ujipangilie huo muda uwe wako. Watoto hata hawafahamishwi hata homework. Mama hajamaliza, mzee labda anapambana na hali mama yeye yako kwa anaangalia. Hah? Kimu mzee anapambana na hali mama yeye yako Facebook, Instagram. Naangalia updates. Ili swala nadhani tulitengee muda. Je, yes, simu la... linachangia kuvunja ndoa? Hii ya social media na nini? Ndio. Kwa sababu limeathiri sana. Alafu watu wana visingizio kuwa simu zinavunja ndoa. Hazivunji ndoa. Maamuzi yako ya utumizi wa simu ndio unaokuvunjia wewe mwenyewe ndoa. In short, umeivunja mwenyewe ndoa yako. Ukitumia simu. Ukitumia simu. Simu ukitumia vizuri itakuletea hela. Itakufanya utakuwa famous. Simu itumie vibaya itakuaibisha. Itakuvunjia kila kitu chako. Chagua simu unaitumia kwa njia gani. Na kwa nini unatumia simu? Jiulize kuanzia asubuhi na jioni. Hii simu nimenunua hata bundle sikuwa nayo mpaka nimekopa. Kuna watu siku hizi unajua sikuizi kampuni nyingi za simu za line zinakopesha sababu zinajua wewe ushajifunga mwenyewe. Kuna mkopo wa bundle, mkopo wa nini? Eh? Wanatengeza pesa, wanacheza na akili zenu. Kwa sababu wewe mwenyewe haujui maana ya simu. Haujui chochote kile unachokuwa nacho maishani. Jiulize faida yake ni nini na hasara yake ni nini. Alafu nenda kwa hizi hasara, jiulize niko tayari kupambana na hizi hasara. Zinanijenga kwa njia gani? Alafu sasa utajua maana kuwa utaendelea kuchezea simu ama utaithamini familia yako kwa mikono miwili. Tumbakisha dakika ngapi? Leo ukiwa hai na chukua muda wako mwingi na familia yako. Ili hata kama kesho umekufa, hawa watoto wako, mke wako watakukumbuka kwa dua, watakumiss. Lakini kama wewe ulikuwa absent parent, ukifa haichukui muda, ushasahaulika. Hata dua watu wanakusahau kukuombea. Kwa sababu ulithamini simu zako, marafiki zako, hii familia iliyokuwa inakuhitaji kila siku umeiweka rehani. Watu wanapotea sana kwa kutothamini familia. Ambapo leo na kesho ukiwa hauna chochote, ile familia itakufa na wewe, itasimama na wewe kwa kila jambo. Yule rafiki, yule swahiba, wote hawatakuwa. Kaka. Naam. Pizza hii yako ya mwisho, wajua sasa maneno ile utaongea ndio imetuzuia tugawane kitu. Mtazamo wako kwa hili jambo la masuala ya tendo la ndoa katika ndoa. Mtazamo wangu ni kwamba jambo la ndoa ni muhimu ama mapenzi ni muhimu katika ndoa sababu linaleta wanandoa pamoja. So mawazo yangu ni kwamba kwa kila mmoja yule ambaye ananitazama ni kwamba wacha tuchukulie hili jambo, tulitilie maanani, maana hili jambo linaweza zimamisha familia zetu ama zikaweza angusha familia zetu. Haswa kwa wanaume, let us embrace our wives. Let us give them the first priority. Our family, vile madam wamesema, hao ndio watu wa muhimu katika maisha haya ambao tumepewa. Kwa hivyo mimi nashukuru kipindi, Mungu akawabariki, wacha tuchukulie maanani jambo la mapenzi katika ndoa. Na kama bado chapata, ngoja wakati wako. Miayo tundu. Mimi nahisi nisimalize. Natamani sana hii mada wiki ijayo tuirudie. Tuiendeleze. Kwa sababu nataka nifafanue kwa upana jinsi jamii inavyoelewa tendo la ndoa na vile tumekuzwa tukiambiwa kuhusu tendo la ndoa likafanya watu wengine wakachukia.
alafu sasa ikifikia muda kuwa yuko kwenye ndoa ndio unataka afanye ashereke. Bi Hadija Raj mwenyewe ashasema angependa kuendeleza mada hii wiki ijayo. Mimi ni nani nipinge bwana? Mungu awaweke na afya mpaka tupatane tena. Kwa wale wote waliojiunga nasi, kina Kevin, watu wengi, niseme kwamba Mungu awape afya, tupatane tena tukiwa buheri wa afya, panapo majaliwa. Kabla tuende, naomba usavu pizza yako. Nitaomba cameraman wetu azumu hapa tunapomalizia makala. Hey, very nice, very nice. Ambalo hujanipa mbalia katuwe. Kevin amejaribu kuambia watu kwamba wale ambao hamjapata msiingie tendo la ndoa na hujapata ndoa. Hiyo muhimu. Usiingie kabla utachokea njiani. Ndio maana unapoingia sasa kwenye ndoa hauna mchezo. Kwisha. Ushachoka kwanza. Paka penalti ulifunga ile. Sasa ukiingia kwa sasa umepata ile nafasi ndio sasa uwezi. Uwe. Ndo wale wanaokimbilia ndoa. Pizza maridadi hiyo. Na bado muda bado. Zinapendeza sana. Ndio. Mungu. Pambana na hali. Bas kutoka kwetu kwa Irene na shukrani. Muwe na weekend, wiki njema, ianze vema, wiki waanzie vema. Kumbuka kusubscribe Word Cafe kwenye YouTube. Word Cafe by Fred Saisi. Enda Facebook page, follow our page Word Cafe. Bas, masomo mengi yako pale. Tukiwa na mtaalamu wa masuala ya ndoa, mwana saikolojia. God bless you.